Aya, sema. Subscribe to S.O.G. Comment it. Wow, bas. Ladies and gentlemen, I'm here. Kama kawaida, kama ibada. I go by the name Sandra Dacha, a.k.a. the biggest machine, a.k.a. sexy. Leo niko hapa. Tafadhali subscribe. Subscribe kwa S.O.G. Comedy TV. Na utapenda. Chaniwanda. Yeah, what's up guys? What's up? Yeah, natayo hapa kwa majina, top comedian, top MC, top comedian. Tuko hapa Kenya, Nairobi cinema, to support one of us, Kasio, MCA Tricky. Lazima leo tucheke. Leo tumekaa nyuma tucheke. And we have to support one of us. Na hapo hapo, usisahau to subscribe to SOG TV for more of these shows. Aya, swali ya kwanza Matayo. Yes. Tumekuwa tunakuona sana pale Churchill Show. Hizo enzi before corona ingie. Yes. Watu wanashindwa Matayo ulienda wapi? Matayo unafanya nini? Mimi sijaenda mahali, si ni mimi huyu hapa. Sasa unafanya nini? Shughuli tunafanya saa zingine tuko behind the scenes. Tunatengeneza show kama hizi. Saa zingine we are hosting events. Saa zingine we are planning events. Saa zingine we are writing. So tuko sana. Okay. Yes. Na sasa wase wanauliza, mbona wewe upigi stand up comedy siku hizi? Mpango ni gani kwa mafans? Napiga ni wewe hautakutana na mimi mahali. Yes. Aya. Look for me. You get me. Okay. Yes. Aya, ambia mafans wako kitu, social media, YouTube, unafanya nini online nini? Social media ni Matayo, Matthew Ndunga, aka MC Matayo. YouTube ni Matayo TV, Twitter Matayo Sales. Instagram Matayo Official. Sawa sawa. Sawa. Tukutane hapo. Asante sana. Vitu moto moto. Aya, karibu kwa show. Asante sana bro. Ah, kabisa. Wazi.